Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Ikafika wakati wa wakazi wa Chang'ombe kutoa kero zao kuhusu swala zima la mazingira katika maeneo wanayoishi. Kero yangu mimi kama balozi, korongo la kule chini kisima cha nyoka, korongo limeziba, limejaa magugu, maji matakataka, wananchi wanatupa kule matakataka kwa sababu korongo limejaa na hali ya mazingira ni mabaya. Kwa hiyo ninaomba mkurugenzi wa jiji atembelee ile hali ni mbaya kwa wananchi tunaoishi kule. Kero yangu ndio hiyo. Kero yangu ni moja kuhusu usafi. Tunatoa shilingi 1,100 kwa ajili ya usafi. Lakini unakuta ukitembea nyumba mbili tatu mauchafu yamejaa, mapampas yamejaa, na watu wenye miji yani usisi ambao tunaishi kwenye hizo nyumba sio wasafi. Mtu ukimwambia anakujibu jeuri. Kwa hiyo ninaomba tahadhari au sheria ichukuliwe kwa ajili ya wale wanaotupa mapampas au uchafu ovyo, na wale ambao tunatoa pesa zetu kwa ajili ya kuzolea uchafu hawaji kuchukua, wachukuliwe hatua. Hapa nyuma Mheshimiwa Rais wakati alikuwa makamu wa rais alituhamasisha tukapanda miti mingi. Kwa mfano nitolee tu mfano shule ya Chang'ombe pale tumepanda miti sasa hivi ni refu kuliko mimi. Lakini ile miti inakwanyuliwa sio ni usiku sio ni saa ngapi yamebaki tu mamiti yamejikunja hivi. Ina maana kwamba miti tunapanda na hatutunzi. Kwa hiyo mimi ningeliomba hapa leo tumepanda miti lakini kuna wenye mifugo, mifugo itapita na itakula miti. Mifugo imekuwa ni kero, hata ukipanda miti ya maua, ukipanda miti ya hata kama ni bustani ndogo ndogo, mifugo wanatuharibia. Kero yangu ndio hiyo. Kero yangu ni kuhusu shule yetu ya Chang'ombe B. Wazazi wapande ya extension wanachukua pampas na kupeleka shuleni. Pale kuna watoto wetu wanasoma. Hata tukienda sasa hivi kuna pampas zimejaa shule, eneo la shule lote limeenea pampas. Mimi kero yangu ni hiyo. Naomba serikali ichukue hatua. Nemki TV. Mazingira yetu, uhai wetu.